Hi family, this is Delak Mamu here. The Branchka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. I'm updating on the death of this girl, and it's Margaret Mogoi Yabayo. Ilikuwa nimeleta information yake hapo mapema, watu ofisi walipiga simu. Walichukua karatasi ilikuwa kwa bagi yake ya kwanza, wakaona ni namba ya bwanake ilikuwa imeandikwa, akamwambia bibi yake amekufa. So hiyo namba, huyo msichana saizi amekataa kupeana hata picha, hata kupeana information yoyote. Anasema yeye alikuwa ameenda kurecord statement, so ajui anything. Unajua ukikufia kwa ofisi za Saudi Arabia, that is what happens. Hakuna mtu atakupatia information kamili. So I requested watu waniambie wenye walisafiri na wao, and I just want to thank those ladies who wamekuja kwa inbox yangu. Wamefunguka roho, wakaniambia kusema ukweli, mimi tulisafiri na huyu mama. Tulikuwa na yeye ofisi moja. Na nimekuja kufanya hii video kwa sababu ninataka kuonyesha kuna agents wenye hata wakiona umekufa, they will not come up to say like, tunaweza kusaidia hapa na hapa. Huyu msichana aliuzwa mpaka stage number 3. Alitolewa na broker Kisii anaitwa Morris. Morris ni broker ambaye anachukua wa Kisii akiwapeleka Nairobi. Like ni mtu wa Kisii anasanya watu wa Kisii. By the way, I'm just sharing this so that watu waweze kuona. Ukiona mtu anaitwa Morris anasanya wasana kwenda Saudi Arabia, you need to be very careful. So akampeleka Nairobi, akampatia madam anaitwa Beatrice Gichuru. Beatrice Gichuru ni madam wa Goshen Agency. Beatrice Gichuru ndio akamtafutia passport, akampeleka training, akamaliza, akamuuza kwenda Mombasa kwa agent anaitwa Juma. Na ofisi yake inaitwa Rawafid Manpower. Unajua ile jina yenyewe alikuwa ameambiwa ni tofauti. Ninajaribu kuleta information kwa limelight kwa sababu ndio watu wajue, unaweza ambiwa tu jina lolote la ofisi. Huyu mwanadada alikuwa anajua ilikuwa inaitwa Lower Hand, because hiyo ndio alikuwa ameandika kwa ule mtu mwenye alikuwa amemtumia before. Kuna msichana alikuwa ametumia hizo information before, lakini alikuwa ameandika jina like Lower Hand Manpower. But the exact name ya hiyo jina ya Mombasa, walitolewa Nairobi kupelekwa Mombasa. Hii ni process. Kumaanisha hata wakiona vile tunasema sema kwa mtandao, they are not coming up. Nimekuja kuwaongea so that watu wajue kunaenda aje. Hii agency ya Mombasa ni ya Juma. Na iko Madaraka Road. Nitaenda kupeana information yake vizuri because namba zao nimepewa. Kama namba ya Morris niko nayo. Namba ya huyu Madam Beatrice Gichuru wa Goshen Agency niko nayo. Namba ya Juma. Huyu ni yule msichana mwenye alikuwa na yeye pamba tu pamba wakipelekwa. Ni watu wote wote ni wa Morris. Walipelekwa kwa Beatrice, wakapelekwa Mombasa. Hiyo ndio inaitwanga sasa human trafficking, vile inaenda. Unachukuliwa hata uwezi jua. Sasa niambie, familia itakuja aje kujua alikuwa amechukuliwa na huyu, akauzwa na huyu, akauzwa na huyu, hadi akafika Saudi Arabia. Akafika Saudi Arabia akakuwa na matatizo, hakuweza kupata msaada, akahangaishwa, akapelekwa deportation. Ndio hiyo mara ya kwanza bosi wake alimpeleka ofisi yenye sio yake. Hiyo ofisi yenyewe yake ndio alitoka akapelekwa deportation. Sasa bosi wake na watu wa ofisi ile yenye ile mchukua ya passport, inaitwa passport misal ya Saudi Arabia, wao ndio walimchukua, na hapo ndio wanasema amejinyongea. Kitu nitafanya, I'll keep on sharing the numbers of these people who are interested, wenye wako connected na hii kutravelia huyu mwanadada, because tunataka mufanye kazi yenu. Nyinyi ndio mnafaa kusaidia familia. Muconfirm msichana yeye alikufia kwa ofisi, ako kwa mochari gani. Hiyo ni kazi yenu. Amuta tuajiri kuwafanyia kazi. Hiyo ni kazi yenu. So Juma, ukishirikiana na Madam Beatrice, na broker ambaye anaitwa Morris, huyu ni client wenyu. Mlisha kula pesa, najua mmeshiba. But sasa, kunaenda aje. Because huyu boss wake wakati nilikuwa na muongelesha, anasema huyu msichana hajakufa, ako hai. Guys, bado nitawaambia tu watu unauzwa mpaka kwa watu 10, wa 10 ndio anaenda kukupeleka. So hata ukiwa na shida ujui na unafuata kwenda wapi.
But I thank the ladies. I mean, I penda what were the Lack Mom family. They are so cooperative. They are so cooperative. Your information mumenipatia itatusaidia. Because I already have now the final person ambaye alimpeleka anaitwa Juma. Juma, wewe ndio utasaidia familia kupata hii mwili. Madam Beatrice Gichuru, this is your client, unamujua vizuri sana. Wewe ndio ulimuuza kwa mtu mwingine. Like, hey, mtu anauzwa kama nguo. Morris anapepa kutoka Kisii anapatia Beatrice Nairobi, Beatrice anapeleka Mombasa. Then mtu anaenda anahangaika, anakufa kwa njia tatanishi. Hata bosi wake akiuliza sasa hivi anasema msichana hajakufa, atarudi nyumbani. Ofisi inasema msichana alijinyonga. Which is which? Guys, we need to stand with the family mpaka kieleweke. Hadi kieleweke. Namba zote kuanzia Morris azioka pale kwa Facebook page yangu The Lack Mom Deborah Nchoka. Lazima kieleweke, lazima kieleweke. Mtu unafikishwa aje deportation, unachukuliwa unaenda kukufia kwa ofisi. Aje sasa. Hiki kitaeleweka. Saidia kushare hii video guys. Let us try. Nitafutia, ukipata namba ya Morris Broker, muambie client wake yako wapi. Ukipata Madam Beatrice Gichuru, client wake, remind her, just tell her. Najua wanaonanga hizi videos but they assume kwa sababu awajaletwa kwa limelight. Kwa sababu they give them the wrong names. Tunafuatilia, tujua ukweli uko wapi, na tujua what next. That is why I've decided, like, sifanyi kitu leo the whole day, sijafanya kitu yote mnaniona tangu asubuhi, because I'm doing a follow-up on this case, tuone kutaenda aje. Kama huyu msichana amekufa, mwili yake inafika lini Kenya, na ako wapi? Because wanasema, huyu msichana alikuwa na cooperate vizuri, lakini alifika akakataa, akasema msichana alikufa saa 5 akachukuliwa saa 11 jioni. Kumaanisha alikuwa kwa hiyo ofisi kutoka hiyo masaa yote. Bosi anasema msichana hajakufa. Familia wameshaanza matanga nyumbani. Morris yako busy kutafuta wateja wengine apelekee Madam Beatrice. Madam Beatrice amenyamaza na anaona msichana wake ndiye amewekwa hapa kwa mtandao. Juma. Sasa Juma ni mwenye anaitisha next of kin ama nini? Kuna agent hapa anaitisha next of kin. Unajua hizo namba zilikuwa zimepeanwa na wako wamesema ni hii ni ya nani na hii ni ya nani. So unauliza next of kin na wewe ndio ulikuwa umepeana huyo msichana. Si unajua wewe ndio uko na contract yake. We just want to understand. Tujue ni nini inaendelea. Because si fair. It is not fair at all. Mtu hawezi tolewa deportation aende kukufia kwa ofisi. Wasichana wenzangu mkienda deportation don't go back to the office tafadhali. This is just a humble request.